Hey babe, meeting ilikuwaje? We, mzee, hiyo meeting ilikuwa busy baya sana. Hey, na kwambe tuliandikisha mavitu huko. Hadi ski tea break tulinatu mara moja hata hatukwenda lunch, tulikuwa busy. Ma notes tuliziandika. Hey, kwanza uone hapa. Ma notes mingi tuliandikisha hapa. Let me have a look. Eh, hebu angalia. Baki kijali after you. Fundi, Karo amesema uende box yako yenye uliacha kwake jana. Meeting kwa Karo.